ina upungufu wa tani 700,000 za mahindi, 700,000 metric tons of maize. Tanzania tumepata supplies. Tanzania product ya mwaka uliopita kwa mahindi tumepata tani zaidi ya milioni 16 na mahitaji yetu ni milioni 13 na mshenge. Kwa hiyo katika kufanya hii biashara, na kwamba biashara ni kitu muhimu, na huu ndio uwe mwanzo wa biashara kati ya Tanzania na Zimbabwe, tumekubali kuwauzia Zimbabwe tani 700,000 za mahindi.